Thank you.
Ketidakadilan ini.
We
Thank you.
Nurkina, wajahuna na sana hukina. Nurkina, nana namu.
mazaim cahaya mama junaidi maiho micamiul jenam dai apia ya segmen pra Mademoiselle, aku Mariza, mwanawa bwana harusi, hataha ya kusudie papahae ali bwana harusi na bibi harusi, apie ya 5000 francs. Oui, mademoiselle, aku Mariza.
Mheshimiwa ni mrusha haye Siti Yusufu, papaja na jindo ni mrusha haye, wachinawiwaza Madi Saidi ni mrusha haye, wachinawiwaza wajau bibi na bwana harusi abie ya Sekwimbra.
sota uyesia haruma yesia sud aramia daya emana nya waheri ikaoba juna ora ndula iho madina tribuna wa Wedena urijil misiza esisabu usiana nelemba kanga ikawo dolajia aruma nekesilinu diregene masihu yanu ya kusinie wabasukuria na mzewangu mzesharani wasidawiwaza wajau mama akunajihan nana mama warida wasidawiwaza Kitakar na mama Ibrahim Madi wasinaura ngoli wajauna mama Sanati jajotiwa za jetati na mama Shata ndio mshike basi mema ndio ndikao watu ngawe tatabaji yake basi huyo sukani hudu shesabu shija ukaya usifanya ulikana kwa manizo ukage kwenye mdogoma ndio ndajondoza yeye pale sosi pia na hulu wende na hulia katreven divin ani katsan katreven divin riani ziwi ziyabu zantela chapani dasi ya mokini genyao kujuru genyao hulu kantiane na hamba midero nyimloho mlaya Hulu urame realisi kichana, shirinyo hulu komor, uwasuku kanduaba seksami. Yani realisi kichana, mapesa ya rumishao, haruma yeezi ya anima azani. Asumani, ya yone mapesa kawe, ina hukia, haruma ya masimu ya usukane huu.